Ne bisha cia ndogama na gatagati ka ikundi igiri cia twarithia aduthi tauni ya Kisii thutha wa mulungano wa thayo ule watafanetio ni atwarithia aduthi aramanyitaga baru mwaho wa Kenya Kwanza igiukirira miario atongoria amwaho wa Azimio hede ya mushamanio kiharini gia Gusii kuwaruruka na gutigando 10 magurarite atwarithia aya aduthi marang’ethanĩire methaita na hiyo na matharaita mangi gikundi kimwe kiri kia aria manyitaga baru mwaho wa Azimio na kingi kanyita baru thirikari ya Kenya Kwanza. Kuligana na Bernard Oino umwe wa aria marahonokire kuciarera marahithukiirwo wabici-inĩ ciao ni batoni ya anake aria maroigaga mahetwo hinya ni thirikari. Ilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu, watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana, wakaanza kutufahamia wakiwa wanazema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanazema, wakisema ati hawataki hawatambui serikali ya county. Wanatutuanga wakisema hawataki kuona watu wote wa governor hapa, na wakifanya kitu yoyote hata kama watavunja hizo makio wachome, hakuna pali wanaweza pelekwa, wao serikali iko nyuma yao. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ni ashakaite giko giki akiwa ni kia unyamu guku akigirania gero ino na thirikari ya Kenya Kwanza akiuga irenda kuhotomia uruti wa wira wa thirikari ya kaunti. It's unfortunate that we can witness this, and I'm informed, level informed, that the gang which was attacking people with pangas and rungus were guarded by the police officers. Aria maragurarire marahanyukirio thibitari ni wa muingi wa Kisii kuria aria matarari na nguraro nene mararitu na kurekererio guku aria mena nguraro nene magithii na mbere kwamukira urigiti. Out of the 10, 7 had injuries which were able to be treated and allowed home. 3 were fairly critical and had to be admitted. Forithi ni mabikite uthuthuria ni gukura na kihumo kia doga manoishi. Hado ini ha Inoro TV. Jitagu ugujiri. Wawa Johi.